Bas, mimi naitwa LAWI Arab Korir. Mashujaa Day. Inabidi tusherekee mashujaa ambaye mashujaa tuseme hivyo. Kama kuna mashujaa ambaye haistahili kusherekewa Kenya hii ni wakimbiaji. Wakimbiaji wote hakuna kitu ambaye anasaidia. Wakenya wanasherekea pure lakini ni watu pure kabisa. Na hakuna kitu ambaye anasaidia Kenya hii. Sijawahi ona wakimbiaji tuko naye wengi. Lakini sijawahi ona mwenye ametoka nje aseme nimetoa pesa ndio fulani. Kwa pesa amepata asaidia hata sijawahi ona hata mwenye ananunua uchi kwa mtoto ya mchane. Pure kabisa. Unapata watu wa talent kama wakina Arigo Mondi, wakina Nyako, wakina Kote, unapata saa zingine anasaidia, unapata anaenda kulipia mtu hospitali. Lakini vijawahi ona mkimbiaji na anakimbia anasemekana ametoka na 50 million. Sijui ama hii inaonyesha roho ya wakalenchi, sijui. Wewe unakimbia ukakuja na pesa. Suto hata 10% hata ulipia hospitali hata kwa mtu yote. Wakimbiaji ni pura kabisa, hakuna kitu ambacho anasaidia. Na staili hata isemwe ati hawa niliona ile Kipchoge ya kwanza ilikuwa fatali. Baada yeye kustabu alitengeneza kitu kama NGO. Lakini wengine kama hii Kipchoge ya sai hata wakina chelimu au anafunja rako kila wakati. Hakuna kitu ambacho anasaidia. Unasikia tu Arigo Mondi amesaidia mahali, Akote amesaidia mahali. Kuna hata rafiki yangu anaitwa Kimbikimbi, niliona alikuwa ameanzisha hata yeye foundation, alikuwa na foundation anapeana always. Lakini sijawahi sikia amepata 1 million alafu anakuja anzishe ile kidogo anakula na watu. Lakini wakimbiaji unapata ameandikwa kabisa ikasemekana alikuja na 50 million. Lakini uwezi sikia hata amenunua hata kauchi. Hata asaidia hata wengine wakimbiaji wengine. Pure kabisa. Kama kuna watu ambao haistahili tujivunie naye ni wakimbiaji. Tujivunie wale watu wenye wako na talent ya uimbaji hata saa zingine inasaidia. Lakini si ya kukimbia. Pure kabisa. Hiyo ni kukimbia ni kama iko laana ama nini. Kuna Kikuyu ingine aliwahi kukimbia. Na hiyo Kikuyu alikuja akauawa ikasemekana sijui bibi yake aliua. Hiyo alikimbia mara 1 na akakuja kuanzisha kuna kitu ambacho alisaidia. Niliona akisaidia. Lakini wengine unapata amevunja rekodi, kesho tena anavunja rekodi. Huwezi pata hata amenunua hata always, mununua hata always mupeane kwa watoto ya watu maskini. Pure kabisa. Wakimbiaji ni pure, hakuna kitu ambacho anasaidia kabisa. Pure kabisa. Wanachisaidia naye. Sasa wachisherekee. Mtu mwenye unapata ameenda amekimbia. Amekuja na mamilioni. Lakini anakuja tena anapewa atisawati na serikali. Lakini huwezi sikia amesaidia hata mtoto kununua uchi ya mtoto. Pure kabisa. Inasaidia wapi? Hebu mniambie, uniandikie kwa comment. Uniambie kama mkimbiaji gani umewahi sikia akisaidia. Nimewahi sikia mkimbiaji fulani alikuwa anaambia msanii fulani.